Hujambo. Si jambo, Grace. Nimekuwa nikiangalia mitandao na nimegundua NWSC. Ah, unamaanisha mtandao wa Kamati ya Taifa ya Uendeshaji Wanawake. Ndio, najua wanashughulikia masuala ya wanawake, lakini ningependa kujua zaidi. Kwa hivyo, Kamati ya Kitaifa ya Uendeshaji wa Wanawake au NWSC ni jukwaa la muungano ambalo huleta pamoja watu binafsi, mashirika na mitandao inayofanya kazi kwa ukombozi wa wanawake, kisiasa na kiuchumi. Jukwaa hilo linawaleta wanawake hao pamoja kuanzia ngazi ya kata hadi ngazi ya kitaifa, wakiungana ili kuleta dhamani, sauti na nguvu katika kazi zao za uongozi na maendeleo. Mtandao huo umewaelekeza watu hadi ngazi ya kata kusaidia katika ufanisi wa uhamasishaji na juhudi za utetezi. Crown Trust inaandaa mtandao wa NWSC na kutekeleza hatua mbalimbali juu ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, uongozi na utawala kupitia watu wa NWSC katika ngazi ya county. Njia hii imesababisha vitendo endelevu vya utetezi vinavyomilikiwa na wanachama wa mtandao. Jukwaa hilo limekuwa muhimu katika kuhakikisha kuwa sauti mbalimbali za wanawake zinaingia katika nafasi za maamuzi, kuwezesha ujumuishaji katika jamii. Wanachama wa mtandao huo unapatikana baada ya kufanikiwa usajili na uchunguzi, huku mwanachama akiwa huru kushiriki ndani ya sura za kaunti husika na kitaifa. Wow, sikujua kwamba nina mwakilishi wa NWSC hapa katika wadi yangu ya kaunti. Na kupitia kwao, sauti yangu inaweza kusikika juu ya masuala ya kitaifa yanayoniadhiri. Ndiyo, sauti yako itasikika. Hivyo, ningependeza sana ujiunge na National Women Steering Committee hapa ngazi ya kata. Ah, nitafanya hivyo.